wa Yanga tulianza kwa kuheshimu, lakini kubwa zaidi tumeruhusu mianya mingi sana ambao wenzetu wameitumia. Nakumbuka hata mwanzo nilipohojiwa alisema Yanga ukiwaruhusu ni mara chache sana kupoteza nafasi. Kwa hiyo sisi wenyewe tumewaruhusu, ndio maana wametuadhibu kwa idadi kubwa magoli. Pengine kutana na club kubwa kama Young Africans na wachezaji ambao wana profile kubwa, kwani pengine iliongeza pressure yoyote ya mchezo? Mimi naweza nikasema kwa baadhi ya wachezaji kulikuwa kuna pressure kubwa na kucheza katika standard yao ambao wamezoea kucheza, japokuwa tulisema tucheze kiakili zaidi kwa sababu sisi tuna vita kubwa sana kwenye championship. Ndio maana tukiangalia katika timu yangu kuna baadhi ya watu ambao tumewapumzisha, tuna vita kubwa sana kwenye championship. Lakini hata hawa sio kwamba ni wachezaji wabaya. Ni kwamba tu ni watu wameshindwa kufuata majukumu vizuri, hatimaye tumeruhusu mianya, wenzetu wakatumia nafasi hiyo wakatuadhibu. Licha ya kutolewa katika michuano hii, mmoja kati ya mchezaji ambaye anaimbwa sana ni mchezaji wako Saidi, jezi nambari 20. Pengine kile ambacho amekifanya Saidi uwanjani, una lipi la kuzungumza? Na mara baada ya hapo amepokea hela nyingi sana kutoka kwa mashabiki na wanachama wa Young Africans. Kwanza hakuanza vizuri, lakini baadaye alikuja akarudi katika hali yake ya kawaida. Ni moja kati ya wachezaji kwangu mimi ni tegemeo. Kwa hiyo nimpongeze tu kipindi cha pili kwa mchezo mzuri, lakini bado anahitaji kufanya kazi zaidi, hasa wanapokutana na timu zenye majina kama Yanga. Mabadiliko ya kipindi cha pili yalionyesha kwamba timu inakubali, lakini inahitaji kupata matokeo. Je, uliwaambia nini wachezaji wako? Niliwaruhusu wakacheze. Yaani niliwaambia sasa kachezeni. Ndio maana uliona tumetoka kwenye mid block, sasa hivi tukaanza kufunguka, tuanze kucheza. Lakini pia bado wenzetu walipopata mpira, kwa sababu baada ya kushambulia pia unatakiwa uzuie. Pia sehemu ya pili ya uzuiaji bado tukaendelea kuruhusu mianya. Shukrani coach. Asante sana. Jamani, kuna mchezaji Sidi hapa.